Apostle Regina, ama Cheno Apostle. Ilikuwa jana nikaenda kwa ofisi ya NSSF, kuna vitu yangu napata hapo. Alafu after there nikaenda kwa kuna kantini kwa hiyo compound. Nikaenda kuchanji simu yangu. So nilipoenda niliingia ndani nikaambiwa charging zimejaa. Nikatoka nje, nikasalimia mtu fulani nikamsalimia. Nikamwambia umeambiwa na MP mwenye alikuwa amekusalimia sana, amekwambia mpigie simu. Sasa niliposema hivyo, kuna jamaa anaitwa Katiwa Nzoka, akanigeukia akaanza kunituzi. Ninamtaja kwa nini mbele yake ninafaa kutaja Mwingi? Na tena hiyo ndio malaya tunafanya na huyo Joe. So akanitusi matusi mingi tu, kisha nikamwambia nilisikia kilipu yenye alikuwa amenitusi. Na nikaipeleka kwa akaniuliza ulipeleka kwa DCIO, umepewa nini si ulirudi tu? Nikamwambia na shida nimemwachia Mungu. Hapo ndo akaamka akaanza kunichapa. Kisha akanirusha na nimeumia mkono. Sasa hivi mnaona ninafunga, nimefujika mkono, nimepasuka mfupa chini. Na huyo mtu ni mtu ametusumbua sana, si mara ya kwanza na si ya pili. Juu I think last 2 weeks ago ndo nimepeleka hiyo kidipu kwa DCIO. Na hata huyo mtu ukimpeleka polisi hakuna kitu anafanywa. Juu anatolewa pesa na area MP Mwingi, anaitwa Dr. Mwingi ama Kisibe. Juu anajitanga. So ukimpeleka naona kufanyia kitu, unampeleka tu na anakuja na mtu ana pesa, hata yeye mwenyewe anasema tu direct. Hata ukinipeleka mahali tatolewa pesa hakuna kitu tanifanya. Juu hata last month kuna mama ametusi sana. Mama tu akiwa na heshima zake, anaitwa Lizi Mwaura, kama tusi matusi mbaya, anauza mwili yako na ukimwi. The same thing ndio ameniambia jana. Kaniambia niko na ukimwi ndio sababu ninaongea kama ninashindwa kuongea. Nilipatiwa ukimwi huko kwa siasa ninaenda ya Joe. Vitu kama hizo. So nilikuwa nauliza watu wa FIDA na watu wa Human Rights, muangalie hiyo jambo mtusaidie. Njoo hata huyo wa watu wakipelekwa polisi ni wengi, lakini Katiwa peke yake ndiye amenua hiyo jambo. Anaambiwa aende record. Ana record hapo nyuma alafu anakuja na tusi anybody tu. Hata last time alikuwa na msilamu mtusi akipelekwa Kitui. Anatolewa kwa sababu Mwingi ako na pesa na ndio anisisti. Kama mtu amsupport, anamwambia mtusi huyo mtu kabisa ama mchape. So nilikuwa nauliza, mjue vile mtafanya mtusaidie. Ah, sasa wanawake tunazuzua matusi mbaya, sijui unafanya malaya, unauza mwili, huko na ukimwi. Na kuna mahali utaenda. Hata ukienda polisi tunarudi, ndio pesa inatolewa na Mwingi. So my request is, mjue vile mtatutetea ndio tupate heshima zetu na haki zetu kwenu. Nikapiga ripoti kabla niende hospitali. Nikatuma wasi, nikaenda nikapigwa picha. Nikapata mfupa imepasuka, mfupa chini ya mkono. So nikarudi polisi tena, nikapewa pidhili nimeandikiwa, nikaambiwa nirudi hospitali tena na nipeleke mashahidi. So niyo process tu inaendelea. Sisi tumejaribu mara mingi, watu wake wanakutusa maana kuchapa. Na ukienda mahali pale anapeana pesa na kuna nyamaziwa hivyo. So niko kwa hiyo process, sijui itaenda aje. Naomba tu mnisaidie. Wa mama tumetusiwa sana, kudharauliwa na timu ya Mwingi. Wanajiita timu yake na kituma mtu tu anakufanyia vile amemtuma tu. Hivyo.